wasallam katika hadithi anasema kwamba inna Allaha la yanzur ila ajsamikum, hakika Allah hatotizama miili yenu namna inavyolingana, una mwili mkubwa una mwili mdogo, Allah subhanahu wa ta'ala hatotizama kitu hicho. Wa kadhalika wala suwarikum wala ila suwarikum, na wala Allah hatotizama sura zenu zinazofanana, ni mzuri au ni mbaya au ni namna gani, namna ambavyo Allah amekuumba atakutizama kwa namna hii ulikuwa nayo, bali mtume akasema walakin yanzur ila qulubikum, lakini Allah anachokitizama ni katika nyoyo zenu, wakadhalika wa a'malikum, na matendo yenu. Sasa katika hili kwanza, katika hadithi hii tuchukue tahadhari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatoangalia mwili wako unavyolingana, kwamba kuchukulia udhuru kwa sababu wewe una mwili mdogo basi Allah atakuadhibu. La, wao usiangalie mwili wako kwa sababu ni mkubwa, au wewe labda ni mwenye mwili ambao ni mweupe sana au ni mweusi sana, huenda Allah kaona akaangalia ule udhuru uliokuwa nao katika mwili wako. Allah hilo jambo hatoliangalia. Jambo la kwanza pia, wakadhalika tuchukue tahadhari ya kwamba katika haya matendo tunayofanya, haijalishi ni matendo ya aina gani, kwa hakika katika matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayatazama ni yale ambayo unayafanya katika ibada, ambayo unayojishughulisha nayo katika ibada, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayangalia. Wakadhalika anaangalia yale ambayo umeyakusudia wewe katika moyo wako. Umekusudia vipi? Unaingia katika ibada za swala, unaswali, je, nia yako ni kweli imetakhallasu katika jambo hilo, au ni kwamba umeingia tu katika mkumbo kwa wanadamu, mkumbo kwa sababu na wengine wameingia na ukaingia? Ndio hivyo kwamba matendo Allah anaangalia nyoyo zetu. Sasa moyo unatakiwa tuutengamaze na ukae sawa sawa.